Hili eneo lilikuwa korofi sana wakati wa mvua za El Nino katika mwaka wa fedha 23-24 pamoja na kimbunga Hidaya. Hili eneo liliathirika sana, ambako maji yalipita juu na ambako hili eneo likapelekea barabara kujifunga. Baada ya kuona hivyo, sasa serikali kupitia Wizara ya Fedha ikafanya utaratibu wa kupata fedha kutoka Benki ya Dunia ili kuweza kurejesha miundombinu. Wakati ilipokuwa imepata madhara yale ya kujifunga kutokana na madhara ya mvua, changamoto ilikuwa kubwa sana, na kwa hiyo ilionekana ilikidhi vigezo vyote vya kuhakikisha kwamba inaingia kwenye mpango ule wa ujenzi wa dharura ili iweze kuchukua muda mfupi sana na tuwe tumeondoa hizi changamoto ambazo zinawakumba transporters. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzangu ambao tulishirikiana katika usimamizi na ujenzi wa daraja hili. Tulikuwa na watu wa TECU ambao ndo walikuwa wasimamizi wa mradi huu, kuanzia mimi mwenyewe kama project manager, lakini tulikuwa na resident engineer Isaya Mosha, tulikuwa na highway engineer Mtani, tulikuwa na bridge engineer Mubaraka, lakini tulikuwa na assistant resident engineer Ngowi. Tulikuwa na wahandisi wengi ambao wote tulishirikiana kuhakikisha kwamba kazi hii inasimamiwa na inakamilika kwa viwango. Wito wangu kwa watumia barabara ambao ni madereva wa vyombo vya moto, watembea kwa mguu, hapa mahali kwa kweli ni mahali ambapo pana upepo mkali, lakini kwa upande wa barabara sasa tumeifanya imekuwa nzuri. Kwa hivyo ukijumlisha, wakiamua kwenda kwa kasi sana wakakutana na upepo huu, ni rahisi sana kupata ajali. Kwa hiyo tunatoa wito kwa madereva kuwa makini wakati wanapoendesha, wazingatie vibao, alama za barabarani ambazo tumeziweka kwenye vibao vyetu, na waweze kuwa na udereva wa kujihami ili kuokoa mali na maisha yetu na maisha yao pia kwa ujumla.